Mira, e Caramso e Keria Tarian Victor Sultano Wang. Asse e county, o se e county, e Chicosoli Chia Mira County Lega, Nigo Chegete as Omoriori to call, o se Kedia Chingaki, Chicosoli Chia Nyanza Regional League Playoffs. Asajitimu a oche sogeti elioko rwanerali bagari wa chigo sase ligiyo mkirabono etimu ya Enchoro wano na wabanyangonko wa Nyamira County League ye maiga yoko wa abanyangonko na wekabubui wechi playoff chuchia liga netiwe eikende yomuliko ito Kamila Ongeta naroboti uruo ase obwemen ni gobe tomogo komonene asegeti igiatombe maiga yechitimu chinko yokonyara libagari abene yoko gosori ya ase Nyanza Regional League ase Ntunda ya Ankyo maiga yoko baba nyankongo wechi playoffs ega ti yechitimu echiga amona Enchor FC ekerubo Golden Sparks United amona Blue Line asama litangur kwa Vincent Nyasani chairperson Football Kenya Federation Nyamira County Branch roiga tuwabuate Nyamira County 2023-2024 County League Playoffs as each team kilicho nsikia participate as a county league ito from across the zones kia chaka kwa kole playoff yomo helio so that tonyo arichi team toko promote to the regional league and successfully tuwa manye kwenye orai team ya Enchoro Football Club Ekirubo Golden, Sparks United na Blue Line chigo pros to the FKF Nyanza Regional League yuko chaka in the next few weeks wakua na negeta saini Kiandizi TV umora kariyo mwanenewe timu ya Enchor FC nigaene kiabu na nekiminono kia dengege tindi kurendava kusaribaye ni gababu atobo manyi wekerengo kegoro mono Gena, head coach Enchor safari imekuwa ngumu sile hizi vile kwa hii game lakini tu kwanza nashukuru players wangu na Mungu kwa kutusaidia kufika hapa kupiga hii game sile hizi sababu tumepanda kama leo final tumepatana opponenti wa kwanza tuliona naye anaipiga tu lakini sisi tuna apply two tactics alafu tunapiga kama hii game so unaona hii ya pili unajua kumenyesha game ya mfua haina mwenyewe so hivi unapiga sabu vile unapata bao na mimi nimepata bao za mapema nikamalizana na game safari haijakuwa ngumu kwangu vile juu nimeshinda game zote hakuna game nimepigwa nilipiga draw mbili nikashinda game zingine zote so hakuna opponent nimepata nimesema ati amekuwa ngumu kwangu juu nimekuwa unbeaten so ningepata ile team inani challenge ndio ningesema ati this imekuwa ngumu boygo umora kelio yoni gane kebu nogo tabo kwegetia moneni besaine negative mechando bagwetera mune team shida moja naweza sema ni finance. Unajua sasa finance hapa mashinani hakuna. Unapata sasa players kunao kuwapata mali anaizaishi pamoja na kuwa ngumu. So challenge ndio hiyo naweza sema. Players kama wangekuwa wana support league watu wanakuwa players wanakuwa mali moja ndio unawapata haraka. Sasa kutrain bado wanachelewa. Unajua game field yetu huko Enchoro si mzuri vile. Tasiji kama management ya Legion inaweza kubali ichezwe huko. So inakuwa ngumu kutrain away alafu unakuja kucheza. So kila game tunapata inakaa ni kama tuko away. Comment na hiyo omunyakerogo o Kenya Football Federation Orosa Gerwa Nyamira Vincent Nyasani. Maiga yokana nebiego au au ni gwali ya ira yogo cha comment ebiego ebyo asse Ntunda ya Ankyo. To accord also awards to the other teams which have participated in the league by giving them balls. And we hope that the season is a fair season and in the new season we are going to do even much more better. Nonyana bo umunyakero go yoni gali ira yogo tia koriya babwatani au au nenchere ye mo yogo sira chitim chienko yo. Kero toko chio koro wacho yobo now we are looking on ways we are going to partner with a few sponsors within the county. We have spoken to a few companies. Chema Jani Chai, a few NGOs and we believe and the county government is coming in. And FKF National Office is partnering with us fully. So we believe that in the new season, we are going to do much more better than what we have done in the just ended season. Ginko reporter yegeta seni Kiandizi TV kuruwa sege tigi atombe kikego toka imeye county wa Nyamira. Yetera nengoro kwa Kamilas Ongeta.